Sisi kama wa Kenya, wakati ule Kipchoge Keino alikuwa nakimbia mbio, sisi wa Kenya wote, kabila zote, tulimuona kama shujaa. Ni kweli ama sio kweli? Wakati ule Joe Kadenge alikuwa anacheza mpira kama shujaa, alikuwa anachezea wa Kenya wote, na wa Kenya wote walimuona kama shujaa. Ni kweli ama sio kweli? Wakati ule Dedan Kimathi alipigania uhuru, wa Kenya wote walimuona kama shujaa ya wa Kenya. Ama namna gani? Alikuwa shujaa wa Kenya. Ni kweli ama sio kweli? Mimi nataka kuambia Eldoret kwamba ikija kwa ulingo wa siasa, huyu mheshimiwa William Ruto ndio shujaa ya wa Kenya wote, bila kupagua rangi, bila kupagua kabila na mahali penye anatoka.